Mats Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Sabarheri wanafunzi wa shikia wapendo wa Kiswahili darasa la 8. Na leo tutaangalia kuhusu visawi. Visawi, visawi ni unapotamka neno visawi, ni maana neno lipi linaokuja kwenye tafsiri zako, kwenye fikra zako? Na neno sawa. Kwa visawi, visawi ni maneno yenye maana sawa. Visawi ni maneno yaliyo ama yenye maana sawa. Visawi maneno yenye maana sawa. Vitawe maneno yenye maana zaidi ya moja. Vitate yanayota tatanisha kimatamshi, kimatamshi. Na wataangalia kuhusu visawi siku ya leo. Kuangalia kuna maneno yaliyo na maana sawa, lakini si kumaanisha ngeli moja. La, ngeli ni neno yenye kuna ngeli tofauti, lakini kimaana liko na maana sawa. Hapa nisema konde. Konde, mkulima alielekea kondeni. Kondeni wapi? Alielekea shambani. Alielekea shambani ama konde ni sasa shamba. Sema wanafunzi walijitosa kwenye hamamu. Walitosa mamuni. Hamamuni wapi? Na bafuni. Na sasa bafu ni hamamu. Bafu ni hamamu. Hiki ni kisawi. Kasema wanafunzi ama wanabiashara wengi upendi kunadi bidhaa zao. Kunadi fine. Kunadi. Na nani ni kutangaza. Naam, kutangaza. Tangaza ni sana kunadi. Sema mahali pa kuuza kwa kutangaza bei paitwa mnadani. Vile vile kuna kisawi cha viumbe, kama vile kisawi cha mnyama ni hayawani. Hata uyao. Kwa sema injini kwa uhayawani mwingi. Uhayawani ni unyama. Unyama. Nasema kisawi cha ukuta, isoma darasa la 6. Ukuta kisawi chake ni na. Kisawi cha ukuta ni kiambazo. Ni kiambazo. Na kuna maneno mengine maana sawa. Kwa mfano kisawi cha rika. Nasema walikuwa wanafunzi wa rika moja. Upaye sana sana kwenye viacho. Kisawi cha rika ni nani? Ya hirimu ama umri. Tofauti ni angeli. Sema ingilika ni ngedi ya lia, hirimu ni ngedi ya izi. Ngedi ya izi. Unapoangalia kisa chingine kama vile hadui. Kisa cha hadui. Kisa cha hadui ni na hasimu. Hasimu ni mahasimu wa jadi, yani mahadui wakubwa hawa. Unapoangalia kisa visa vingine, wapa kisa cha afya. Sema utasema waziri aliwahimiza wa wananchi kudumisha afya, yani siha ama zihi ama rahi. Ziha, sihi au rahi. Vilevile kurahi ni kubembeleza. Kurahi ni kubembeleza. Aliwarai wananchi kumpigia kura, maanisha aliwarai wananchi kumpigia kura, yani aliwabembeleza. Hii ni maana nyingine ya neno rali. Vile vile ukiangalia visawi vingine, kisawi cha afya, kisawi cha friji. Kisawi cha friji ni, kisawi cha friji ni jokofu. Kisawi cha friji ni jokofu au jirafu. Au jirafu. Kwa hiyo visawi ni maneno yaliyo na maana sawa. Kisawi cha shangazi jengine ni bioba. Kisa cha mama ni nina. Kisa cha baba ni abu. Kwa hivyo
Tusema visawe, kitu muhimu ni kuweza kuangalia maneno yaliyo na maana sawa. Utaingia sana kwenye mtihani na ambapo chagua maelezo ama chagua sentensi yenye maelezo sahihi, unapata maelezo yote ni sahihi, ni visawe, isipokuwa ina moja ambayo inaenda kinyume na jingine. Kwa hivyo unapoangalia kisawe ni maneno yaliyo na maana sawa. Wakati kaita tariki ni jia, vile vile kisawe cha nikahi ni doa. Sema nina kufunga nikahi, nikahi ni kisawe, nikahi ni doa. Kwa hivyo unapoangalia visawe unaingilia maneno yaliyo na maana sawa. Kwa hivyo natumai unaweza kudusu zaidi kufahamu visawe zaidi. Asanteni.